Kamkunji Bwana asifiwe. Ebu munisalimie hivi hewani nione wale mko mbali. Asanteni sana. Bas. Bishop. Mama wetu. The coming governor have a policy ukiingia kwa serikali. Ila ita divine the local investor and foreigner investors. Wao walifunguliwa kukuja, sisi tukafungiwa kwenda. Hatutoki anakuwekea ile kitu anataka. Si kile wewe umeonda. Tafadhali ukichukua nafasi ya kutuongoza. Ukichukua nafasi ya sala. Na ninajua hii Nairobi yote ni nani ataingia kwa kiti. Kwa sababu ya nini? Na tumefurahi na mko karibu tena na tena na tena. Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Eh? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Mimi nimefurahi sana.